Kwenye taarifa nyingine ni kwamba idara ya afya ya kaunti ya Bungoma imekamilisha mikakati ya kuwapa watoto walio na umri wa chini ya miaka 10 chanjo ya polio. Mkurugenzi wa afya katika kaunti hiyo, Daktari Caleb Wata, anasema watoto zaidi ya 700,000 wanalengwa kwenye awamu ya kwanza ya chanjo hiyo. Wahudumu wa afya mashinani na wanashirikishwa katika shughuli hiyo. Wazazi haswa katika vitongoji duni pia wametakiwa kuhakikisha kwamba watoto wao wanapata chanjo hiyo ya kuzuia kupooza. And we are making sure that all the stakeholders put on board to allow them to spread that gospel that polio is a safe, is first of all is free and is a safe vaccination. There is no side effects, there are no other things associated with it. So we allow our community to bring their kids so that they make sure that they are all immunized.